Namo mchezo wa finali ya pili umeweza kutamatika. Hii ni mara baada ya mchezo wa kwanza kuweza kupigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa na USM Alger akaibuka na ushindi wa mabao mawili kwa moja. Mchezo umetamatika kwa timu ya wananchi Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja kwa sifuri dhidi ya USM Alger, lakini ni goli ambalo halijatosha Yanga kuweza kuibuka mabingwa kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kutokana na aggregate ili vosoma mabao mawili kwa mawili na USM Alger wakawa na advantage wa lile bao la ugenini. Lakini kubwa zaidi, Haji Sande Manara ameweza kuandika yafuatayo. Hii ni mara baada ya Yanga kuweza kukosa ubingwa huu ambao wengi mashabiki walikuwa kitumaini kuwa wao wanaweza kubeba huu ubingwa. Na tukiutazama mchezo uliotamatika, inaonyesha kiasi gani timu ya wananchi Yanga walikuwa wanauhitaji huu mchezo, walikuwa wanahitaji ubingwa huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii imepelekea kocha Nasir Nabi kuweza kumwaga machozi mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, bila kumsahau Fiston Kalala Mayele pamoja na wachezaji wengine. Haji Sande Manara ameandika kwamba alhamdulillah, jivunieni wana Yanga, proud of you wananchi, tumeshinda hata kama tujabeba kikombe, mmetuheshimisha na mmeweka juu Tanzania na Young Africans. Wachezaji wetu na benchi lote la ufundi mmeshagonga mihuri katika mioyo yetu. Ni mihuri ya dhahabu. Rudini kifua mbele na kesho tutawapokea kwa heshima kubwa. Akamalizia kwa kuandika kwamba thanks a lot fans wetu kwa full support na dua zenu. Tambeni kuhusu Yanga na semeni kwa kinywa kipana, we are Young Africans. Hiyo ndio aloweza kuiandika Haji Sande Manara. Hii ni mara baada ya timu ya wananchi Yanga kuweza kupoteza ubingwa, lakini kubwa zaidi wameweza kuibuka na ushindi wakiwa ugenini, lakini haijatosha wao kuweza kubeba ubingwa. Lakini kwa upande pia wa watu ambao wamelilaumu kuwepo kwa goli la ugenini, tunajua kwamba kwa upande wa wenzetu huko Ulaya wameafuta haya magoli ya ugenini. Ni Madi Ali amelalamika sana, amesema hii ndio hasara ya kuwepo kwa goli hili la ugenini. Lakini kubwa zaidi, pongezi nyingi sana zimeenda kwa Yanga kwa namna mchezo mkubwa ambao wameonyesha katika uwanja wa Julai 5. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, endelea kwa nami, naendelea kusogezea mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kujitokeza na mengi ambayo yataenda kujitokeza kuhusiana na mchezo huu ambao umeweza kutamatika. Asante.